This my sofa was to pick me at exactly 8 a.m. at the airport. Kwa ni mutu ameenda wapi? Yeah? This fellow is too late. Ajue mudosi alikuwa na land immediately. Yani dereva umeona ukuja unichukue airport na toolbox ya Mercedes Benz. Eh, what has happened with the other vehicles? Mkubwa, ile gari, ile Mercedes ilikuwa imefungiwa na Range Rover na ufunguo ya Range Rover sijapata ndugu yangu. Sasa umeamua kuja na toolbox ya hizo. Nimeamua nikuja na hii toolbox ya nini? No bwana. My friend, do like this. I cannot board this vehicle. What you do? Achana na hii hapa, tutaacha hapa airport. Hii ndio itakuwa inabeba mizigo tukienda kwa ndege. Wewe chukua cab endo kuje na hiyo Mercedes. Izwene hii isi. Hata nikai nickname farasi, alafu na endo lete bwana Mercedes.